kuwa kiongozi wetu wa hii mlima Kenya. Sababu wengine wanakutana wanaongea mambo ya kutengeneza na kuenda mbele kwa inchi sao ama majimbo yao. Makarena amesema ya kwamba ni muhimu ukae na watu wa hata wao waasimio. Ndio Makarena anasema ni mzuri, mimi nakubaliana na wewe, naibu wa rais, ongoza hata watu waasimio tuwalete pamoja, tuongee na wao pamoja. Hii mlima Kenya, ile kura tulipea naibu wa rais wetu 87%, sababu 13% ilipotea sababu ya Makarena na Mpuru na wale wengine. Tulete hii 13 tuunganishe iwe 100 wakati tunaenda miaka ile ingine. Your Excellency, naona wengine wakiongea kule wanajaribu kusema wewe ndio uko na shida. Wanaperekoa maendeleo na serikali yetu ile tulichagua, alafu wanaenda kwa magazeti kututukana I dialect. Hatutakubali. Mimi kama mheshimiwa Mbole, mimi I can tell you for a fact, uko wewe ya 100% shareholder na wewe ni wetu. Na mimi najua hapa Meru 100% hii ni nchi yako. Na utawale, tembea na miguu. Kama utaki kutembea na miguu, nitakupatia slippers. Ni wewe ndiwe ulituongoza. You gathered all of us. And tulikufuata nyuma. Mpaka tukatafuta serikali hii. Na bile hiko, katiba ya Kenya mimi unifurahisha. Tangu 2010. Kwa sababu mwelekeo ule imeelekea. Mimi najua hata wakati huu haitaenda kombo, itaenda vile vile imeenda kutoka 2013 mpaka pale imefikia wa leo. Kwa hivyo tuna hope. Na kama tuna hope, mambo ya kutingizwa na mambo ya nje, wachana na mambo ya nje ile inaandikwa na magazeti na hiyo nyingine. Ile kitu nakuomba kwa asilimia, sisi wengi tumeumia, tunaumia na si ati hatukupendi. Ni wewe utatuita kama vile Kibaki aliita watu. Mithika yuko hapo atuite, hakuitia watu wa Azimio. Tukuambie kwa nini Mount Kenya hatuko pamoja. Wewe unafaa ukiongea, unafuata hilo cha Azimio kuzingira. Ukiongea kila mtu anasimama kama Kibaki. Mimi nataka pia nisema jambo moja tu kama vile viongozi wenzangu wamesema. Leo tumeamkia kusoma kwa magazeti, watu wengi wamekasirika kwa sababu umeongea maneno ya sisi kushikana. Kwa sababu umesema watu ya mlima ni lazima tushikane na tukae pamoja. Hasa wajamaa wengine wamekasirika sana. Nataka nikuombe mheshimiwa naibu wa rais. Wakati mheshimiwa rais anashikanisha Kenya nzima, itakuwa kazi ngumu kama atashikanisha Kenya nzima tena akuje kutushikanisha sisi. Wewe ndiye kiongozi wetu, wewe ndiye rais wa hapa mlimani. Shikanisha sisi na hapana ogopa. Na hiyo biashara ya kushikanisha, watu wa gazeti waandike, watu wa redio waandike, usiwache. Usiwache na usiwache, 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 usiwache, na usiwache. Ukanyangia hapo hapo na uendelee hapo hapo, kwa sababu wewe ndiye kiongozi wetu. Kutoka Nyandarua, kutoka hapa maripote, wewe ndiye kiongozi wetu, usipo tushikanisha, tutatengana. Ulikuwa hapa Meru, upande wa Lare. Leo kuna sisi hapa katika hii hali ya kuomboleza. Hii ni ishara kuwa akufaaye kwa dhiki ni rafiki. Na wazungu wanasema scratch my back, I scratch what? Yours. Kama vile Kele amesema, he is the undisputed leader of the region and the deputy president of the Republic of Kenya. Sisi tunakupenda, tunakuenzi, tuko nyuma yako na tutakuwa hapo ngangari kulingana na mwelekeo wako.